Achana mimi, achana mimi. Achana mimi. Achana mimi. Where? Niambie, kuzo. Kuzo. Yeah? Kuzo. Acha hizo, ni kuzo alai. Kuzo, yani, ah wote. 2 years. Nikuzame, toka hapa. Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa. Hizo shida za kubuda pere Kenya nyako. Kako, kija, ukuje na avocado. Vile mini fisu, nipate na datako. Kizidi na chapata bibi yako. Unaringa nini na unataka demu. Unaishi nyumba ya kupanka. Tanga mbaka tanko, napenda tukuhanya. Ama, wewe ni poko wa Morocco, nyoko. Hey guys, my name is MakingcouplesswitchPhones and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida. Oye, oye, oye maze ni Johncena Silver na kawaida yetu unajua ni kama kawaida. So lazima tuwashe streets safishe. Make sure you subscribe to Johncena. Niaje bro? Mambo good eh? Unafanya loyalty test. Unaweza fanya moja? Tupige mpenzi wako usi kama anakupenda. Hey, mazi, tunatafuta makapo si hapa. Tuone kama, make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Na venye mnajua, kawaida yetu ni kama kawaida. Damo? Aja nitafute, feature camera kidogo hapa kawaida yetu. Huo nataka kufanyiwa? Huo nataka kufanyiwe? Utake camera? Kuna wengine hapa. Niaje? Mambo yeah. Mambo vipi? Poa. Fresh? Niaje? Poa. Uko poa? Uko poa. Umeniona? Kwa wapi? YouTube. YouTube. Ni mtu wa loyalty test. Sahihi. Tuko tunachelewa, tuna mali tunaenda. Tunaenda kununua mboga, ni tomato ndizi hapa tununue. Hapana, tuna mali wa tunaenda kununua. Sinaona sina kamera. Hapana. Sikuzi hatutumi kamera. Hapana, tumechelewa. Unaenda wapi? Unaenda tu. Unakimbia nyumbani. Sasa mimi ndio Johncena Silver venye unanijua. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Yeah. Sasa lazima tusafishe sisi tuone kama nyinyi mnapendana. Sisi tunapendana. Wewe hizo vitu zenyu. Sisi tunaaminiana bwana. Sisi tunaaminiana. Tunaaminiana vibaya. Kuna kamera bro. Sikuiza tutumie kamera. Sasa hivi tunachukua tu ma sound ile tunasikiza baadaye tunarekebisha. Sasa unaweza ona watu wawili wanatembea alafu nauliza kama wanapendana. Kuna wengine nimeuliza wengine wakienda hivi hawataki kusimama. Sisi tunapendana. Ngoja nataka nifanye kupiga simu. Sisi tunapendana. Oh, mnapendana hapa sasa ndio ngapi? Tunapendana. Umedate simu miaka mingapi? 2 years. 2 years. Hey. Na relationship yenu iko sawa? Iko sawa. Kabisa. Kabisa. Amjaiko sana. Tujaiko sana. Unajua sisi tunasema kawaida yetu ni kama kawaida. So lazima tuone kama mko na simu. Tuko na simu. Lakini tunaweza pigia kamera man wangu kuja na kamera. Hai. Kamera ndio hii. Hapana. Umeona? Iko wapi? Hakuna. Hapana. Umeona? Umeona? Ndio hii hapa. Tunaweza fanya? Uko na simu? Bibi unaniamini? Kuamini? Wapi simu yako? Unaniamini kwanza? Si unaniamini, lazima tufanye kitu. Ah, nipe simu yako basi. Sawa, amekubali. Amekubali tubalishe simu sasa. Nipe simu yako. Uko na simu? Uko na pombe? Kila mtu akona pombe? Kila mtu akona. Wewe Silva. Mwenyewe kawaida yetu ndio kama kawaida. Mimi nimeona bodaboda anakuja kama mkisi, wenye hasira. Simu nikaa ina moto. Iko na percentage ngapi? Nikuacha hizo. Sahi tunachua simu ndo unasema yako ina moto. Sikubali. Sikubali. La kupea. Nipe. Ama nitumie light. Nipe. Acha niite jamaa wangu mmoja akuje. Njoo, njoo mmoja. Mzee. Sasa unaweza nishike hivi kidogo? Si kwa upaya bana, si kwa upaya. Sasa
Sasa maze, I'm sorry. Sasa tuto songa enda nyumbani sawa? Hapa si kanisani. Njoo sasa niwaambie kitu. Niwaambie kitu kidogo. Ndio muende bro. Waonekane YouTube yangu angalau. Eh. Mmedate miaka mingapi? Nimesahau. Mmedate miaka 2. 2 years. Yeah. Ni amesema mmedate 2 weeks. Yeah, 2 weeks. Kwani jeski chini nimesema? Amesema 2 years. Sisi tunapendana. Tunapendana. Tumedate 30 na 40. Yeah. Yeah, 80 na 90. Sasa kutaka kujua mnaaminiana? Yeah. Namuamini. Percentage ngapi unampenda? Ngoja. Nataka kuja kando niambie. Unampenda percentage ngapi pole? Unampenda 90. Wewe unampenda percentage ngapi? 20. 20%. Yeah. Unapenda 20% unampenda 90%. Oh, nimejua. Unajua kuna percent ya. Hapana. Hapana. Nimejua. Percent ya Mungu, ya mamangu, ya babangu. Ya Mungu ni ngapi? Na mandugu zako. Na mandugu zangu na marafiki. Ya Mungu ni ngapi? Ya Mungu ni ngapi? 85. Ya mama? 1. Ya ndugu? 5. Upige hesabu. Wanakuja kwa ubaya hapa kunaitwa tasia bado tuko tasia wewe unajua kuniambia 20% 20 kama hivi 20% haimaanishi sikupendi hapana 20 ni venye nikuga sikubali hiyo wakati uliamua acha nikuongezea tunapendana staki 30 kama ni 30 staki 30 plus 20 basi 50 haya leta mimi nakupenda si ndio unajua percent ngapi wako acha nikuweke pattern basi hapa hakuna kitu. Yani mimi nakupenda 90. 90. Unapenda 20% bro. Mwana umemzima. Mwana umemzima. Mbona unampea 20% by the day? Umpendi eh? Si ati simpendi. Unajua nikutumia haki kugawanyisha. Mwanaume ni haki ya Mungu. Sawa. Kwa hivyo mimi situmia akili. Ndio maana nimekupea 20. Unajua sikuwa najua. Mimi ningesikia umepea umesema 90 nikiwa hapo ningekupea. Tuko wengi. Mimi niko na 20, kuna mwingine ako na 20, kuna mwingine ako na 20, si ndio? Kai tu hii salafu sahi. Staki. Nimechoka. Yeah. Nimechoka. Au niamini tena. Sikuamini. Ni YouTube au niamini. Ya silver. Ya silver uniamini. Sikuamini. Unajua kwa nini? 20. Songa nyuma. 2 years. Hata afadhali ingekuwa ni 1 month. Sikia. Hapana. Unaniambia nini? Hapana. So, unaniambia nini? Ikuje ikashuka. Mbona imeshuka? Unajua ile miaka inasonga, unaenda huko umeshukisha. Utalitamainaje mapenzi yetu na percentage wena? Niambie Karo alikupigia jana saa 6. Karo ni nani? Karo sedu na jua niko na kazini anaitwa Karo. Ama sasa hivi unajua. Ju Silver kwa hapo unajifanya ujui kazini yangu mwenye anaitwa Karo. Mgani? Hapana. Kuna mwingine juzi amesema Karo. Ni Karo. Karo ni nani? Niambie Karo ni nani? Na unaongea na yeye? Unajifanya ujui. So kuna demo anaitwa Karo amefanya ameshukisha nini? Ndio huyo sasa. Ananidanganya hapo. Sasa tuanze kusemana sasa. Niambie. Unadhani hadi mimi sijui kevo? Niambie. Oh, kevo. Ati kevo. Sio unajua Karo ni kazini yangu, babe. Ati kevo. Babe. Kevo alikuwa classmate wangu. Si hadi mimi Karo ni kazini yangu. Nini mbaya? Kazini. Kazini unamtumia hadi emojis za love. Utapenda kazini yako? Aish. Karo. Hautapenda familia. Hautapenda familia. Familia. Drama imeanza. Familia. Hautapenda familia. Hey. Beba cha hizo. Songa basi barabarani. Sitaki kujua. 2 years sahi. 2 years umeshukisha umepia Karo. Si ndio? Hapana. Si ndio? Acha hizo. Aya, nipe simu. Sasa tumpigie Karo. So kuna demo mmoja anaitwa Karo, si ndio? Karo. Hadi jana alimtumia text. Hi babe. Kuzo anakuita babe, si ndio? Amefanya mapenzi imeshuka mpaka percentage imeshuka. Umeshukisha. Vile miaka inasonga unaenda ukishukisha. Wewe utadetermine mapenzi yetu na percentage wewe. Si ndio? 2 years percentage. Si ndio? Guy. Mbona yangu imefika 90? Mimi sikuwa najua utasema 90. Ndio maana sasa nimefanya poa nikawaika kando. Huko unajua, ulikuwa unajua nitasema ngapi? Ulikuwa unajua nitasema ngapi? Ndio. Niambie.
Sasa si nimekuongezea basi uko uko 60 basi. Staki 60. Na kwaje? Poa. Hata hii. Ah fresh. Kama hicho chani na yangu sitaki. Sasa nimekupea 90. Sitaki. Nimekupea 90 babe. Mbona unaniongezea? Mbona huyu aingekuwa mali ilikuwa? Unajua. Hapana. Mbona unaniongezea? Sio unaniongezea juu tuko hapa tunaongea. Si ndio? Yaani uniamini, niambie kweli. Aniangalie uniambie kweli. Sikuamini. Au niamini? Sikuamini. Hey. Uniamini yani na bado mfanya nini nuru? Imagine bado amjengia kwa simu. Angalia message. Hapana. Unajua kitu kama hujaangalia message. Niliona message. Jana. Jana alimtumia. Hi babe. Hi babe. Eh? Kuzo wangu unita hivyo. Mimi ni babe. Wewe ukakimya. Wewe ukakimya. Ati Silva. Nili kunyamazia ni kidani. Uyo kazini yangu ni tabebi. Unajua last one lazima. Apana. Nili kunyamazia ni kidani utachange. Ni kazini. Kazini mgani? Kazini akikuita baby Simba. Simi ni last one. Aha. Aha. Niambia shiro. Ameshinda kuniita hivyo. Oh. Achana shiro. Kutoka lini? Mbona mimi sijai kuwa na kuzo ananiita babe? Mbona? Sini tamaduni. Ai. Tamaduni. Eh, mimi tangu nikuwa mtoto nikuwa naitwa baby. Sasa hadi sasa kinita baby na hey na weke emoji za love. Kwa hivyo akikuita baby, mimi nikuite aje? Anapenda mtoto wao. Hey. Baby. Mimi ni last born. Baby. Baby. Ai. Mtu mkubwa hivi. Hizi. Wewe kwani unanitanga nini? Baby. Si ndio? Eh, mimi. Baby ala. Mimi ni baby wako. Kuzo. Mimi ni mtoto wao, baby. Niambie shiro. Shiro ni classmate. Sasa uko na yeye. Hapana. Leo mlikuwa mmeongea mpatane na yeye. Sasa before nadhani wewe uko na nini wanawake wengi sana hapo. Shiro? Peana simu kwanza. Leo mlikuwa mpatane na yeye. Nipe. Wewe mpe simu yake. Nipe. Tuone nani anadanganya mwingine. Nani anachiri? Kuna Karo, kuna Shiko na kuna wengine hujui. Na kuna Shiro na wengine sijui. Si ndio? Ndio maana simu yako umekapata. Na yangu unajua. Weka pattern basi mwingie ndani tuangalie direct message. Aha. Kumbe mmekuwa mnatesana kwa nyumba. Mnatesana tu mapenzi ya kutesana tu. Simu, simu. Simu nini? Weka tu password hey. Ashaeka. Shika. Calls bado naweza ingia kwa calls. Next ni wewe unafanywa. Chukua mtu wako. Shazi, Magi, Agi. Hey! Kuzo, kuzo. Classmate. Rafiki. Kuzo mmesema wote ni kuzo. Magi. Eh? Hao wote, hao wote. Kuzo. Kuzo. Niambie, kuzo. Kuzo. Eh? Kuzo. Hata hizo ni kuzo walai. Kuzo. Yani, hao wote. 2 years. 2 years. Eh? Siniambie. Guy, silver size ni nini tena? Sasa bro, kuzo. Kuzo mnaitana bila. Sitaki kujua. Toa kamera, toa kamera. Babe, babe. Sitaki kusikia. Unaona hawa? Hawa. Eh? Enda ukae na wao. Sawa. Sikia. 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 Sasa na wewe sasa utaki simu yako iangaliwe kwa nini? Haya. Leta nimekupa yangu. So umetosheka na yako umechoka. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hauja trust bado. Bado. Umeona message yote mbaya hapo. Angalia mimi. Tulia. Ama calls. Nimepiga. Tulia. Toka hivi. Hadi wanakutumia please call me. Wamesota. Eh? Wamesota. Wewe ni bank, si ndio? Wewe ni bank, si ndio? Ni kuzo. Kuzo. Kazi. Hey. Ah wote kuzo, kuzo. Wanafanya na nini? Yaani hebu unafanya na nini na kuzo? Sio ndio unajua ni wapi peke yako. Wao mnafanya na nini na kuzo bro? Anakuita bebe juu wewe ni mtoto wao. Mimi ni last born. Sasa last born lazima idwe. Adekezwe ama. Hapana, last born. Kwani wewe ni brother? Wewe ni brother ke last born? Hata hizo. Babe. Hapana. Babe. Leo nimejua. No wonder unakuwa ngo umeficha simu yako. Unajua mimi umenianzia. Nisijaangalia zako bado. Haya basi, angalia. Angalia uniambie. Angalia. Bado hujaangalia picha kama ziko nini ama
Ingia penye nataka kuangalia, ingia bro. Honi baby mama. Your last lover. Huh? Napendana kinyama 20% 90%. Umeona? Mapenzi ya 2 years. Umeona? Tafuta makosa kama hiyo. Unaona vile umesaveiwa bro? Haya. Amekusaveiwa aje? Sema. Unaona? Mimi nakusaveiwa aje? Nimesaveiwa aje? Nakusaveiwa aje? Sema ndio hii. Ndio hii. Amekusaveiwa aje? Mtu. Love. Mtu. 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 Hivyo ndo unanisave, si ndio? Amekusaveiwa aje? I love si ya. Namba yangu najua Silver. Namba yako unajua. Namba yangu najua. Hizi namba yangu. Haya. Sema namba yako. Unaona u love ni nani? Si namba, hizi namba yangu. Si huyu ni wewe. Hizi na love. Fungua, hebu fungua. Huyu ni wewe. Fungua namba. Eh? Fungua namba. Utakuwa unajitetea kumbe love si wewe. Hii ni namba yangu. Si ndio hiyo? Hii ni namba yangu. Sijui namba yangu, si ndio? Sasa umeanza kuniruka. Ah, sijui namba yangu. Sijui namba yangu. Guy. Yaani mimi naongelelea kuzo. Kumbe mjinga. Sasa songa hivi. Songa kwenye hakuna nini kelele mengi. Guy, jibia hapa hivi bana. Unajua hii maneno ni ya kuongea, unaona? Guy, kuna watoto wengi. Guy. Mase hivi. Wewe umesema bana. Guy. Sasa jibu bana. Bro jibu. Jibu. Hapo sawa. Jibu bro. Umesema na nani hapa? Songa, rudi nyuma songa kabisa. Eh? Love, who love ni nani? Sasa tuanze hapo. Ushaongelelea makuzo za zangu, si ndio? So love si wewe. Wewe si love. Wewe mwenye umesave hapa mtu, hiyo ndo namba yangu. Love si namba yangu. Sawa. Sasa unataka kuniambia love ni nani? Wewe si uniambie. Wewe ndio umemsave, niambie. Unajua ni kwa nini? Niliona pia wewe unanicheat. Mimi nikasema nitafuta mtu ananipenda bila unapendana. Umsichana. Umsichana nimemtoa mbali Silver. Wapi? Wapi? 2 years unadhani nimespend pesa ngapi kwa umsichana? 2 years. Alafu unipei pesa. Ndio kama una pesa lakini ukipenda mtu unajua hata ukispend yeye sio huwa ni hasara. Hiyo kitu sio hakuna haja uhesabu kama unapenda mtu. Pia mimi. Kitu inauma. Inauma lakini itabidi uzoe. Vile ulifanya. Wewe. Unajua mimi nasi kukuwa ikofi saa hii. Hapa mimi achana mimi usinishike. Achana na mimi. Sawa, nitamfuta. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Nitamfuta basi. Huyu mimi naona nikikupewa ndio tuna yeye. Hey, apa, hey, mimi siwezi ishi na mtu kama huyo. Nimekwambia pole. Nimekwambia pole. Yaani makuzo zangu umeona venye ameongea. Alafu wewe upate umeseviwa mtu, alafu kuna mtu mwingine ameseviwa love. Lakini mtu. Pia wewe unanicheat. But nimekwambia pole. Mimi sikucheat. Wewe ndio umeanza ujinga. Na mimi hakuna ujinga naweza endelea na wewe ukiendelea kuishi hivi. Unanisamea? Sikusamei. Unisamei? Wewe Silver. Toka na huu mtu hapa. Nipe simu yangu. Unisamehe. Nipe simu yangu aenda. Okay. Hata na mimi. Pole nini? Pole nini? Pole nini? Nitamfuta. Nitamfuta. Unamfuta. Hata na mimi. Wewe. Usinijaribu. Toka hapa. Unisamehe hapa. Wewe. Ah, ni sawa. Kama unisamehe sawa. Mbafu. Hey bro, sasa huyu unampenda au umpendi bana? Huyu ni mjinga huyu. Nipende nini? Wewe. Tena usiongee hapo. Nini? Kuja sasa. Tumeweka mapenzi chini, kuja sasa. Kuja sasa. Kuja nikuonyeshe. Kuja uone niambie karo kuzo. Kuja. Kuja mimi na Yeah? Ona huyu, asiala huyu. Nikusamehe. Toka hapa. Toka hapa. Ona huyu. Shika simu yako. Ona huyu. Mwacha tu. Wewe. Shika simu yako. Yeah. Ona huyu. Anakimbia. Ona huyu. Wewe. Toka jiani basi bro.
anaingilia makuzo zangu hapa. Nataka kunipiga. Wewe unanipiga ni ngumu ah. Wewe ulinipenda nikufanya kazi. Wewe unisamehe, ndapata mwingine mzuri. Enda ufanye Kenya una mezo ya kufanya huko, mimi usinilete. Wewe unafanya nini? Sio Kenya mezo ya kufanya. Naitwa aje? Venye tu kuna watoto hapa. Okay, pole pole. Ongea pole pole. Malaya. Wewe. Enda. Ana huyu. Wewe. Wewe. Unaenda kwa nani? Naenda kwa Kevo. Ananipea pesa wewe unipei. Taona. So unaachana. Mlikuwa mnaenda wapi? Tuko tunaenda soko kununua chakula. So umeachana. Nimeachana, haina haja. Kama mtu mwenyewe hizi kusamea. Na umemwambia pole na utafuta namba. Nini nyingine anataka? Wewe niongee naye. Eh? Kama utaki. Achana na yeye. Kama ameamua, ameamua. Nimesikia amesema amekuita malaya. Mimi, yeye ni malaya mkubwa. So wewe ni malaya mdogo, wewe ni mkubwa. Yeye ni mkubwa, yeye ni simba rati malaya. Eh. Ng'ombe ndio hiyo. So wewe ni malaya mdogo, wewe mkubwa. Yeye mkubwa. So, lakini mimi si malaya. Alininyima love. Kila wakati nikimpigia, ananiambia oh, siko karibu, niko busy. Kumbe anaenda huko kwa karo. Anaenda kukufinya. Eh. Unafinywa? Mbaya sana. Pia mimi akininyima mapenzi, nilitafuta mtu. Anaitwa Kevo. Anaitwa Kevo. Unasikia kuna wengi wengi, mbona umemsave mtu wewe na love? Eh, juu ni mtu tu, mtu tu, mtu tu. Hakuonyeshi hata mapenzi. Eh, hata hizi kuita babe kwa nyumba. Eh. Naweza ongelesha msameane naye. Chana eh, kata nisamea ni sawa, mimi sina shida. Yuko wapi? Yuko wapi? Ndio yule huko. Twende niongee naye. Twende hivi. Kimbia kimbia. Bro, msamee bana, anasema msamee. Ah, tueni zikana. Anasema ukiona msamee, msamee kama utaki uache. Anasema hivyo. Siwezi msamee. Naona niko na bouncer. Hapana. Hadi hadi nyuma mnaelewa Kenya nasikia. Chati ya mjuu. Hadi nyuma. Oh, dema hapana. Mwambie mwambie wewe neno moja huyo. Ndio msamee tu. Msamee tu brother. Na jamani mtoka mbali. Tu lazima mtoka mbali. Ndio. Hawezi pigana. Msamee tu mrudiane. Unajua uweze pigana. Sasa hivi niko na bouncer chini ya maji. Hiki vingine vidia. Sasa hivi hapa mrudiane tu msamee. Njoni. Msamee tu. Msikule vibaya. Wewe. Ni mwite msameane. Sema tu game imeisha. Sawa. Come. Njoni kuambie. Acha tu mazee sameana bana. Anasema lakini akona bra Kevo umpe love umfinye. Ai, huyu nampea kila kitu. Anasema amesema umfinye. Tatizo sawa. Bumu ni ufinya. Lakini ongesho kama. Sio demo ameomba msamaha. Amekuomba msamaha, understand amekuomba msamaha. Lakini hataki kunisamehe. Amekuaje msamehe? On your heart. Mbona ulinifanyia hivyo lakini? Sawa, msumbi itaisha. Unajua ndio maana mimi nampenda, si ati simpendi. She has deleted the number. Unajua ndio maana siku tunafanya hizi vitu tuone wenye wanachiti wenye wako wanachezana tu. Rudiana tu hivyo, mtakuwa tu wasafi nyote. Kila mtu anasimama. Sameana bro, msamee. Please, samee. Sameana bro. Unajua sitaki kuharibia starehe zenu kwenye kwa mnaenda. Lakini Kevo, achana na Kevo. Achana na Kevo, na uta achana na Kara. Naweza upea advice moja hawa. Hawa kuwe tu hivyo smart. Sawa, demo tu akae tu loyalty na mwenzake, na mwenzake pia ako loyalty. Sawa. Umesikia? Sawa. Push tu through that. Life is difficult, just push tu through that. Please. Mzee mnanya. Kuna Kevo. Ah, Kevo. Nakwambia nitaachana. Kwanza wewe Kevo na mround. Na yeye akona karo. Eh, yeye akona karo lakini hataki kusema ni ukweli. Wewe kwanza leo tuaminiane, sawa? Sawa. Sawa. Usinicheat tena. Na Kevo si ati simjui. Huyo lazima ni mtrace. Si nimesema pole. Eh, bwana umesema. Kevo hajasema pole. Sawa. Eh, wewe nimekusamea lakini Kevo sijasamea. Oye mazee, tumemaliza show na hii ndio Johncena Silver TV, na mnajua kawaida yetu ni kama kawaida, lazima tusafishe, tuoshe kabisa. Na kama unahitaji hoodie ziko hapa 2500 na t-shirt ziko 650. Make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Na mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Lamonike mazee, alifinywa jana lakini amerudi nyuma ya kamera mazee. Watu wakuwe loyal.